Kwa kweli siku ya kesho tunaienda kuitazama dabi ya Manchester. Samaji tupo mbashara hii video au hii inakujia mbashara kutokea katika Club Diamond iliyopo kwenye barabara kuu ya Kisumu Kakamega, karibu tu na shule ya upili ya Chango ambapo tutakuwa kuletea mechi hiyo kesho mbashara, Manchester City dhidi ya Manchester United. Hii kiwa basi ni dabi ya tatu katika kombe hili la Ngao ya Jamii. Kwa kweli naonelea kwamba mechi ya kesho Manchester United na Manchester City, basi pale tu ni nyasi inaenda kuumia. Naam. Timu hizi mbili, Manchester City wamechukua ubingwa huu mara sita, kesho wakishinda wanashinda Ngao ya Jamii kwa mara yao ya saba. Je, Manchester United watarajie kuchukua na vijana Manchester City ambao wako na umara fulani, au United unaona wakijikomboa tena hiyo kesho baada ya msimu jana kuiona United ikimlabua Manchester City kwenye finali ya kombe la FA magoli mawili kwa moja? Ni kama mchezo huo wa finali ya FA unajirudia hiyo kesho. Je, unadhani Man City watajikomboa au Manchester wataendeleza msururu wao wa kuipiga timu ya Manchester City? Kwa kweli Manchester United wana ujanja wa kucheza katika finali. Lakini kwa kweli siku ya kesho mimi si ati kwamba naionea Manchester United, lakini naipea upato sana Manchester City. Basi huenda watabeba siku ya kesho. Siku ya kesho United wanachuana na Manchester City, wanao majiraha, wamepiga, wamechupata saini ya Euro ambayo tulimuona kwenye mechi ya Rangers akipata jeraha, yupo nje miezi mitatu. Marcus Rashford yuko nje. Je, unadhani kwamba kikosi pungufu cha Manchester United ambacho kina majeraha haya, unadhani kwamba itaathiri mechi ya kesho? Kwa kweli mwenzangu, itaathiri manake hilo ni pigo kwa Manchester United, kwa sababu mimi ninampigia upato sana Rashford akiwa pale kwenye finali. Ni mtu ambaye anajua kufunga magoli, pia nikimuona pale Bruno akiwa pale, basi naonelea kwamba pia Manchester asisumbua, kwa sababu Bruno anajua kuicheza finali, anajua kuyafunga magoli, anajua kujituma pale. Naona ya kwamba Manchester United basi watasumbua kidogo, lakini mimi naupigia upato sana timu ya Manchester City. Naam. Tuangazie kikosi cha Pep Guardiola. Pep Guardiola, kumekuweko na tetesi kwamba Kevin De Bruyne atakuwa anaondoka kwenye The Citizens Sao na kuelekea klabu ya Al Ittihad kule Saudi Arabia. Je, unadhani na Pep Guardiola mwenyewe akajitokeza akasema kwamba De Bruyne is here to stay? Je, unadhani kwamba akili za De Bruyne zilikuwa zimeondoka Manchester ya uwanja wa Ittihad kuelekea Al Ittihad, au unadhani kwamba De Bruyne wa misimu iliyopita tutamwona tena De Bruyne mwingine msimu kesho? Kwa kweli mwenzangu, ule De Bruyne ni kama engine pale Manchester City. Na kwa kweli aliposalia pale Manchester City, nikidhani ya kwamba Pep Guardiola alikaa chini akaona ya kwamba nikiweza kumpoteza mchezaji huyu, basi nitakuwa napoteza kitu kikubwa sana katika timu hii yangu ya Manchester City. Kwa kweli huyu De Bruyne kubaki pale Manchester City ni manufaa sana kwa ile timu ya Manchester City, manake ni mchezaji bora, ni mchezaji ambaye anategemewa kwa sana. Uliona msimu wa jana mwenzangu, alipokuwa na jeraha, alipopotea kidogo, Manchester City walisuasua kidogo, lakini aliporudi basi Manchester City walirudi kwenye ubora wao, basi wakaweza kushindania ligi kuu Uingereza, basi wakaweza kupeana ushindani mkubwa na wakaweza kubeba hata taji. Kwa kweli mimi nampigia upato Kevin De Bruyne kubaki katika kikosi cha Manchester City. Kwa kweli mwenzangu, basi hiyo ni kongole kwa Pep Guardiola. Mtazamaji wetu yupo na tufuatilia, tuko mbashara katika Club Diamond iliyoko tu kwenye barabara kuu ya Kisumu Kakamega, karibu tu na shule ya upili ya Chango. Ukifika pale na ukija hiyo kesho utapata kiingilio ni kinywaji tu, utakaa kutakuwepo na viwamba ambavyo vitakuwa naleta mechi mbasha. Sisi tutakupa tu sauti. Mwenzangu, tuangazie vikosi vyote viwili tukianzia labda Manchester United. Je, unadhani Manchester United upungufu wao uko wapi, na unadhani kwamba Manchester United waongeze wapi umahiri wao kwenye vikosi vyao? Ukianzia kwenye kikosi cha ulinzi katikati mwa uwanja na ushambulizi, je, unadhani Manchester waongeze wapi jitihada? Waongeze jitihada kwenye kikosi cha ushambuliaji mwenzangu, kwa sababu ukimwona Rashford akiwa pale nje, basi ni pigo kwa Manchester United. Ukiona pale katikati pia Bruno si mchezaji ambaye ni mbaya, kwa kweli ni mchezaji ambaye ana akili mingi pale katikati. Kwa kweli Manchester United wakitia wakiweza kuongeza umaarufu katika kiungo cha kati mwenzangu, naonelea kwamba basi wataweza kumpiku Manchester City. Manchester City wafanya nini kwenye kikosi chao? Manchester City ile, hata mimi mwenzangu wewe unajua hiki kikosi kiko sawa. Kikosi ambacho kimesimama tisti tayari kukabiliana na Manchester United siku ya kesho. Na kwa kweli Manchester wakilala kidogo, basi tutakuwa tunaongea mengine, wanaweza toa ndani mabao mengi zaidi, kwa sababu pale majeraha ambayo yameaffect Manchester United, kwa kweli mwenzangu naonelea kwamba siku ya kesho wakiweza kaa vibaya, basi watakuwa natoa ndani. Naam. Labda kwa haraka upesi,
unampa nani kichwa? Labda unampa nani ubashiri wako kesho? Sio kwamba namuonea Manchester United, lakini mimi kwa kweli mimi ni nampigia upato sana Manchester City. Nampea Manchester City upato. Mtazamaji, hicho kimekuwa kitengo cha Sports Roundup siku ya Ijumaa kwa mkia mkesho wa tarehe 10 mwezi Agosti mwaka 2024. Labda ukupataje kwenye mtandao yako kijamii? Wycliffe Mahonga pale Facebook, pale pia Instagram utanipata kama Wycliffe Mahonga, TikTok bado ni Wycliffe Mahonga. Asante sana mwenzangu. Niite mtoto wa nyumbani Wycliffe Mahonga. Mie siku zote naitwa presenter Olive Keverenge kwenye mtandao wangu wa Facebook. Ukitembelea mtandao mwingine ya Instagram, Twitter, mtandao wa X au Twitter, mtandao wa TikTok unanipata at KE Media TV, kumradhi unanipata at KE Media TV. Tembelea mitandao yetu yote, YouTube usisahau kusubscribe at KE Media TV, manake support yako siku zote ndio imetuweka mjini. Bye bye na chao kwa sasa.